Hebu sasa tena tusonge mbele zaidi na kukaribisha. Hii ni episodi yetu nyingine. Na hii ni episodi ya 88 zaidi. Wanaita Kiss Gunesi. Na hii ni kutoka Full Respect Family. Tuende sambamba zaidi. Nasıl geçti bakalım Ekir? Basi kwa siku njema sana kwa binti. Binti anasema amefisifiwa na bosi kweli kweli. Ni siku ya kwanza ya kazi na ameipenda kazi. Yeye ni cashier hapa. Anapokea pesa lakini pia anapanga panga. Ni supermarket moja kubwa tu. Sasa tunakuja kwa mzee baba. Fatuma vipi mbona hata sisikia harufu ya msosi imeza hamna kitu akambe una. Nani kuendelea chakula mzee mpuzi huyo? Kwani shida iko wapi? Hujalipa pesa ya kodi tunakuja kutaka kufuka kama so kuja tunataka kufuzwa hapa. Nililipa. Yalan söylüyorsun. Unanidanganya hata mimi una hata adabu mzee una heshima. Kupiye geldi. Vitu vimetolewa nje kama tusingele saidi na buraka hapa. Nini kingetokea? Bizi ev. Furniture zangu zimetupwa nje. Vitu vyangu vimetupwa nje. Baksın. Kama so buraki nini kingetokea mzee? Tokatıyor. Lakini wana nilipa kodi. Ne giriyorlar? Dağ başı mı lan burası? Hata kama ni hivyo ndoa kufukuze mpuzi ngoja ni mfata kamba kapa. Yapacaksın gidip de. Adam haklı kaç aydır kirasını vermemişsin. Yani mzee ni pasuwa kichwa kila siku. Sasa simu naita. Alo. Leyla Hanım. Oh, Miss Leyla. Baba. Oh, jamani kapigio simu mamake na mete. Çok iyi. Tuko vizuri na mshukuru Mungu. Kila kitu kiko sawa. Siniz de. Basi nasikia mko vizuri. Müsaiz. Niko nataka kualika jamani nyumbani jioni ya leo kwa ajili kupata dina kwa pamoja. Geliriz. Of course ina shida na shukuru sana. Görmüş olur. Tutakuja pia na mini memkumbuka mete sana. Mama nasaba sana shida. İster... Karibu sana. Rima alsın sizi. Ay yok. Okay, nitajitahidi niweze kuja. Takuja pia. Oldu. Asante. Asante sana. Ya. Leo amealikwa bwana ni nyumba kitajiri. Leyla Hanım. Leyla Hanım kanipigia simu. Ametualika dina kesho usiku. Ni kesho kumbe so leo? Kesho eh. Masar Bey'le o. Basi haina shida. Nitapata muda kuzungumza na Mazhar tuongee madili. Bakarsın. Eh, Mazhar ule mzee bwana. Peishi yok. Puzi mkubwa wewe utaongea dili gani na Mazhar wewe? Eh? Bana bak. Ukaleta vituko vya kwenda kuomba pesa kwa watu. Ni bora ni kuache kuliko ukaniombe ukaombeombe pesa kwa watu mimi. İyi be, tamam. Okay, sawa, haina shida. Kimseden para dilenme diye gül gibi kızımız markette çalışmış. Mwanao sasa hivi anafanya kazi keshia kule. Wewe ni hata aibu mtoto anafanya kazi anakulipia kodi, chakula unakula kwa mtoto wa kike. Una hata adabu mzee mkubwa hivi. Wala mzee hata hawazi. Fatma. Fatma, ujue tu mwenzako una nenge, lete supu. Na njaa, lete supu hapa. Bari. İyi. Lakini mama anampenda hivyo hivyo. Pamoja na yote ana thamani yake hapa katika nyumba. Canım, sancı darın olursa. Basi Seda anaendelea kupata matibabu. Anasema jamani mimi hata anipigie simu. Bebeğimizin düşme tehlikesi varken benim yanımda olmalıydı. Yani mtu ni riski miskereji kidogo ningepata tatizo lakini hata apige simu basi wempigie. Wempigie si ni mmeo mtarajiwa. Mara. Merhaba Mete. Alo Mete. Belki gelirsin diye bekliyordum. Nadhani utakuja leo. 11. Arasema utakuja kesho asubuhi. Peki olur tabi. Basi itakuwa vizuri. Olmaz mısın peki? Uwezi atakuja tu kunisalimia kidogo jioni usiku alafu ondoke nasema nina emergency. Yarın sabah 11'de. Arasema utakuja kesho. Çekmiş. Ataleta document tutasign ndoa itafungwa. Seda. Ndiyo unakuna kuanza maisha yako mapya. Sawa. İnan. Jiandae kuwa mke kesho. Ben ndio lakini mama. Mete wengine labda tukishafunga ndoa mambo tabadilika. Labda mambo yataenda vizuri. Wakati wote yule bibi ni sana anateseka huko Sero. Tena anaposikia jamaa anaoa kwa ajili ya yeye kutoka Sero. Inampa wakati mgumu sana. Jamaa kuja kumuona tena kwa mara nyingine majira ya usiku. Katulia tu kule Sero kaboeka kweli kweli. Ni sana. Ben geldim. Vipi hali yako? Çok sıkıldım. Binti anasema nimeboeka sana. Nasıl? Jamaa anasema sijali kesho utatoka. Nini saretin? Anasema nini kinacho... Chekedo saati. ...badilishana na uhuru wangu. Haina maana yote. Kama mtatoka hapa afu unaenda kuoa.
Siz Seda'yla beraber çocuğu büyüteceksiniz. Takapoğa mtenda kulea mtoto kwa pamoja. Takua wanandoa. Bağlayacaksınız. Kalp. O yani. Bileceksiniz. Mtakua mkikaa mtasikiliza mapigo ya moyo ya mtoto pamoja. Lengo si mtoto zaliwe kwa utaratibu yote hayo mpaka siku mtoto akazaliwa. Kongo mimi naona kitakuwa ni kipindi kigumu sana. Kipindi kizito na kigumu mno. Hiç kurtulamayacağız. Yalan mı? Niambi hauna kosea kuyasema. Anasema ukosea hivyo ndivyo utakavyokuwa. Tofauti kutakuwepo lakini utakuwa ni mdogo sana. Basi sasa Mazara alipo Yakubu alipoambiwa kwamba mtoto wake kuna document amepewa akajua kuna notebook wamepewa. Akajua hiyo notebook itakuwa na mambo mengi naye muhusu yeye pia. Ni rahisi kujulikana the killer ni nani. Kabla notebook binti ajikagua, akaamua kuitafuta kaja chumbani kwa binti yake. Nyumbani. Pekua kila mahali. Maana sasa kesi itakuwa nzito. Baza ile kapewa siri hii. Maule amempa siri bila kujua. Huyu ni Nyamera. Ah, jamaa natoka zake sero mwana he. Elfuz. Merhaba. Hi. Oye. Kuna shida kuna sema hapana? Çok merak ettim sizi. Nilikuwa na hofu sana kuhusu nikasema ninyi nilikuwa na vipi kuhusu ni sana nasema ni sana na shida. Dedim sen. Isipokuwa ni mtu mmoja tu kapewa ruksa kumuona. Ndio. Familia yake tu. Ndio. Na labda. Wakati mna. Vipi hali ya babako Adima nambia? Iko vema. Gidelim istersen. Faiza tukaondoka sasa sema ndio. Nyumbani. Tamam. Waje nichukue kitambulisho changu tuweze kuondoka. Basi akachukua kitambulisho hivyo. Mzee kapekua kila mahali, tafuta hiyo notebook. Pekua. Aoni. Notebook ambaye Remo alikuwa anatunza kumbukumbu zake mbalimbali. Come on, Nisan. Yarın Nisan çıkınca ajandayı... Sasa nana mweleza kwamba notebook Nisan ameipata. Nadhani itakuwa katikati ya vitu vyake. Yani bu ajanda... Wewe atakapotoka basi tutapata hiyo notebook. Tutaweza kujua mambo mengine mengi. Aha, kondo notebook tu ndo liko kwenye hiyo boxi la siri mbandio. Hei mwenye nifanya mandalizi kidogo binti akatoka kawacha. Fanya mandalizi mengine hapa ni nyumbani. Kwa daktari, Elfuz. Hakama lakini mzee kuna kitu nimekumbuka leo nilipokuwa barabarani wakati naendesha. Kuna gari likuwa nataka kuliovateki gari kubwa. Wakati nataka kuliovateki nikapata kumbukumbu fulani. Kwamba kifo cha babangu kilisababishwa na ajali. Na ajali hii ilikuwa ni ya kusababishwa na mtu. Sasa leo huyo mtu nimemkumbuka. Na nimelikumbuka lile tukio complete. Kwamba babangu alikuwa anataka overtake lakini kuna lori lilikuwa linamzuia. Ndipo babangu kwenye kona. Lakini baadaye lile lori likamruhusu apite. Na ule mtu alikusudia kabisa kumuua. Savulduk. Kwa tulipopita mbele ndipo sasa alitugonga kwa mbele. Na ajali kubwa sana ikatokea. Na niligundua kabisa yule mtu alikuwa amekusudia. Kusababisha ile ajali. Huyu mtu ndo aliniulia babangu ambaye ndo alikuwa dereva wa hilo lori. Kimse o? Sasa kumbe mzee baba ndo huyu. Alifanya hilo tukio ndo huyu jamaa kaanza kusikia kutetemeka. Kabidi amuulize. Unamkumbuka sura? Yes, ni huyu. Alipewa kazi.
Yani kuna game ilichezwa hapa mzunguko ambao hai mwenyewe kuelewa. Kadimi akaona sasa kuisha habari. Lakini mbona jamaa tani chenchi au mimi ni sawa? Ikabidi tuamulize, unakumbuka sura yake? Anasema hapana. Sikumbuki sura yake. Ah, oh, fadhali. Sadece bir yüzük. Ila tu nakumbuka pete. Alikuwa amevaa pete fulani. Parmağında. Pete ni nyeusi alafu ina maandishi yameandikwa dar vardı sa Kiarabu. Arapça yaz. Yameandikwa Kiarabu, pete nyeusi kubwa. Ina maandishi ya Kiarabu, ndo kitu ninachokikumbuka. Hiyo pete naikumbuka vizuri mno, hata nikiona kesho nitaijua tu. Ila sikumbuki vizuri zaidi sura ya mtu huyu. Wakati ule chai inaletwa. Asante Rufuzi. Pete hiyo hapo babu. Baba anageuza macho. Una sasa. Hapa kutachafuka dakika sifuri hapa. Kesi itakuwa nyingine muda huu. Marabizela sema sijisikii vizuri, naomba nitoke nje kidogo. Ben yatmak istiyorum. Estağfurullah. Yaman, tuliko tunaongea tu. Önce zaten önemli işlerim var, ben de kalkacaktım. Yaman, sema kama nifo po acha minenda taiva kwa sababu kesho na mambo mengi ya kufanya. Kusura bak, gerçekten iyi hissettim. Naomba tujisikie vema. Bila tu, minataka nitoke. Senin için yapabileceğim bir şey var mı? Yok efe, sağ ol. Sağ ol. Sansan. Ni kwamba habari hizi zimesha mchanganya mzee. Zishampa pressure. Hizi habari si habari hata nzuri. Kama mtu kama Efe aliosaidiana siku akija kugundua kwamba yeye ndo chanzo cha kifo cha babake, atamuelewaje? Sasa siku inafuata asubuhi. Siku nyingine kabisa ya asubuhi na mapema, binti anafanya maandalizi ya chochop tayari kuelekea ofisini. Unajua tena daktari huyu ana wazi zake ofisini. Good morning babu. Gidiyor musun? Evet, biraz acelem var. Sana kahvaltı hazırladım. Baba tayari, breakfast tayari. Mimi natoka. E bu ziyafet. Na umefanya chapo na bandio. Baba. Lakini baba. Sen iyi misin? Uko vizuri sasa. Make jana ulibadilika tu ghafla. Kama vile ulipata ugonjwa ghafla. Olsam ne olur? Baba anasema hapana, niko vizuri. Tena daktari wangu uko hapa. Kwa nini umwe? Sawa. Solution yok. Sasa aliona ile pete. Refuse. Hii pete. Senin yüz... Binti anasema pete hii. Eşyaların arasında buldum. Nimekuta miongoni mwa vitu vya mama yangu, nikaikumbuka sana pete hii, ilikuwa ni pete yako. Anasema ni kweli. Kwao umeamua kuivaa shingoni, sio? Hebu nipatie. Mamasın, değil misin? Bir anlayalım, değil mi? Anlayalım bakalım. Hebu nione. Gerçekten babamsın. Ben çok geç kaldım. Basi mina toka, nimechelewa kidogo. Tamam mı? İşin gücün rahat. Baba kaitia mkononi kwa maksudi kabisa. Anajua anachokifanya. Hii pete itakuja kumletea kesi kubwa. Sasa aifanyaje hii pete, kwa sababu ndo kumbukumbu ambaye Mete anayo. Itamletea kesi hii. Alafu itakuwa si sawa. Twende tu. 88 hiyo tunakwenda 89. Wanaita Kiss Guinness. 89 hii hapa. Geçmişin kıyısında, yalanlar arasında duruyorum tek başıma. Gerçeğin pususunda
bir yağmur sırasında ağlıyorum.